Kwa majina naitwa Shakila Abdalla, mimi nimeongea. Ni nominated senator wa Wiper. Courtesy your votes. Thank you very much. And maito mweaseo ata iwe Yesu na baba na excellencies nyote, protocols observed, wachungaji nyote. Mimi naitwa senator Kavaamama. Mudaisiu Mweze kaba mama. Na ni mwea mnavyo nundu wake u. Mimi yangu ni machache tu baba. Sisi tumesimama imara kama senators. Na tunatetea vyama vyetu. Ukipata tumesimama kwa sababu ya ODM, utafikiria sisi wote ni ODM. Ukipata tumesimama kwa sababu ya Wiper, utafikiri sisi wote ni wana Wiper. Lakini kitu moja tu nataka kukuomba baba. Kama vile Kalonzo amesimama na wewe, mushike mkono mutembee na yeye mpaka mwisho. Na watu wa nyumba, sendro. Kama kuna wakati wa kulipa madeni, niyo wakati unakuja. Baba akisema tu, Kalonzo tosha, mambo yote itaisha. Na Kenya hakutakuwa mambo ingine. Na ninajua baba atatembea vizuri na atatenda ile inatakikana. Asanteni sana bwana wabariki. Thank you. Aya, anuwa Mwisea ndumaito. Niwete kandi gawete. Niwete. Asante sana. Baba maneno mawili tu. 2013. His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na wewe mkatembea katika code.